Yep, mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina najulikana kama Musa, the king of roofing. Ah, clans wangu wa diaspora, clans wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mko, Kenya mzima, dunia mzima, yani dunia mzima, mahali popote mko, anawapenda sana. Kama sio nyinyi, sijui tungekuwa wapi, lakini jua kunishika mkono, mmekuwa pamoja na mimi, ndio mnaona sisi tunang'ang'ana kuwafanyia kazi mzuri. Na ndio unaona tunawafikia kila mahali ambao muko. Tuko hapa kwa site mahali panaitwa Marlal, tunaendelea na ile project yetu kama kawaida. Kiangalia nyumba vizuri, ndio tunaendelea kumalizia finishing zetu pale. Sasa hii nyumba tumemaliza story ya mabati yote, sasa tunaendelea kudecorate, kutengeneza bedroom za kule juu. Kiangalia wajama wangu pale wako hapo juu, ndio wanaendelea kutengeneza a balcony ya hapo. Hapo kutakuwa na balcony na kutakuwa na bedroom zingine kule juu. Ndani ya hiyo roof kutakuwa na bedroom kama tatu, kutakuwa na sitting room, kutakuwa na balcony, kutakuwa na bathroom. Yani nakuambia hii nyumba round hii tunajengeneza bedroom zingine kule juu na tunafunga hadi gypsum. Hata ukiangalia nyumba vizuri saa hii tumeanza finishing za gypsum pale ndani, na ndawapeleka muone hiyo kitu venye inakaa kule ndani. Najua nawaambia kule juu kuna mabedroom, lakini nataka sasa niwapeleke moja kwa moja hadi kule ndani. Lakini kabla tujaingia hapo, nataka tena niwapeleke pande ile ya nyuma muone hiyo kitu venye inatokea. Aish, tutusonge tena pande ya nyuma muone ile kazi ambayo tunafanya. Mkiangalia roof vizuri venye hiyo roof iko, kiangalia hizo dashboard, kisha ule mtu ambaye atakufanyia kazi yako ya roofing, utafute Musa the king of roofing. Na tunatembea kila mahali tu popote huko dunia mzima, tutafika pale na tukufanyia kazi yako vizuri, na unajua utafurahi. Ukiangalia nyumba vizuri, hakuna mahali ambaye hata utatafuta makosa na upate. Ukiangalia hapo mbele kuna mahali ambayo tumeweka a balcony hapo, kuna mahali ambayo kuna milango, kuna dirisha, utaingia hapo ukitaka tu kutoka pale ndani ya roof, kurelax hapo polepole, mambo inakuwa shwari, inakuwa vizuri sana. Na ukiangalia nyumba vizuri, angalia hapo sasa, hapo kuna balcony iko hapo nje, kuna mlango ambao tutaweka hapo, kuna grill ambao tutaizungusha hapo vizuri, alafu hapo juu yake kutakuwa na madirisha ambayo tutaweka vioo na kitu itoke vizuri. Na ndio kila wakati pale nakwambia, ah, kazi mzuri ukitaka nitafute kwa 0797-327-257, Musa the king of roofing. Ukitaka kuona kazi yangu kila saa kila wakati, zingia tu hapo kwa YouTube, search Musa the king of roofing. Na tunatembea countrywide, usikose kusubscribe my YouTube channel. Ah, ndio uonange kazi yetu kila wakati. Nataka niwapeleke polepole, mkiona bado pande ile ya hiyo nyumba kuna nini tumetengeneza hapo, nataka niwapeleke polepole, tusonge polepole, mkiangalizo aza, tusonge mbele polepole, mkiona venye hiyo roof tunatengeneza. Na ndio maana kila wakati nakwambia pale, kazi yangu si kazi ambayo unabahatisha, yani kitu ambayo nikikutengenezea pale kitu inakuwa sawa sawa, na utaishi ukiwa unafurahia na ile kazi ambayo mimi nakufanyia. Ukiangalia vizuri hapo kuna sitting room hapo sasa, ukiangalia kwa hiyo kafu kuna sitting room hapo, kuna madirisha ambayo tunatengeneza hapo. Ukiwa tu hapo ndani ya roof yako pale, uko ndani ya bedroom, uko ndani ya sitting, yani kila kitu inaenda ikiwa sawa sawa. Aya, sasa ukiwa hapo kwa hiyo roof pale juu, kuna rooms ambayo tumewekelea pale ndani, kwa ndani ya hiyo roof vizuri, kuna rooms ambayo tumeweka pale, ndio hiyo roof yetu isipate kuwa ni kubwa tu hivyo bure, ama isikuwe tu inasimama inaonekana smart pale na hakuna bedroom. Sasa nimeamua round hii ni watengenezee ndani ya hiyo roof zikuwe na bedroom kataa hapo, kama bedroom tatu. Yani ukiwa ndani ya hiyo roof pale juu kuna bedrooms ambao tutakuwa hapo ndani, na ndio sasa hiyo roof ukiwa pale juu, yani at least una enjoy vizuri. Na ndio maana nakuambia pale, mwenye amejenga nyumba ya gorofa na mwenye amejenga nyumba ya chini na aekelee roof kama hiyo na uweke bedroom pale ndani, wewe na huyo hamna tofauti, hata nyumba yako itakuwa sawa na itakuwa imekusefia pesa nyingi sana kwa hiyo nini juu. Sasa hiyo roof ndio utakuwa unatumia kama ukuta yako pale ndani tu, kugawa na majipsam na kitu inaenda ikiwa sawa sawa. Sasa nataka tuingie pale ndani muone venye hiyo kitu venye tunatengeneza.
mimi nawaambia kazi mzuri inajiuze enyewe. Kila wakana kuambia usonge mbele pamoja, na make sure umsubscribe my YouTube channel. Hapo TikTok make sure umenifollow, na IB make sure umenifollow, Instagram make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja. Ukiangalia vizuri hapo mahali ambayo nakuonesha hapo ni mahali ambayo kuna madirisha ambayo tutaweka hapo, tuweke vioo vizuri na tuweke TNG hapo kwa hizo ukuta, hiyo kitu na kitu itakuwa sawa sawa. Na hapo bado hatujamalizia mabati yetu, tunaendelea na hiyo project yetu pole pole. Tukimalizia mabati hapo ndio tumebakisha tuweke mabati, tuweke kofia, tunyoroshe hiyo kitu ikiwe sawa sawa, hiyo picha bodi rudishiwe rangi koti ya mwisho, na kitu itakuwa sawa sawa. Mimi nawaambia kazi nzuri inajiuza. Twende pale ndani muone ile kazi ambayo tunafanya pale ndani, ndio muone hiyo roof. Si ati ni kitu tu ambayo unaweka roof peke yake. Hata ukitaka tukudesignie pale juu tuweke bedroom kataa, inawezekana. Nataka sitaki kuambia inawezekana na hamjaona. Twende pale ndani muone ile kitu tunafanya hapo. Okay, sasa hapa niko mahali panaitwa balcony, ya nje. Tutaingia kwa hii nyumba, kuja ukiwa umepatia pande hii, unaingia kwa sitting room. Tutakuwa na bedroom, tutakuwa na bedroom moja na ya pili na ya tatu, na pamoja na bathroom na balcony kama tuili. Kuna hii na kuna yenye itakuwa ya master bedroom ambayo itakuwa pande ile ya nje. Sasa hapa nikisema ati tuko kwa nyumba ya chini, hapana, tuko ndani ya ile roof ambayo nilikuwa nawaambia. Ndani ya hiyo roof tutakuwa na bedroom kadha wa kadha. Sasa tuko ndani ya hiyo roof hapo ndani. Ukiangalia vizuri venye hiyo kitu iko, tumejenga mbao zetu za truss, tumejenga mbao zetu za 4x2, tumeipanga vizuri. Bado tunaekelea chuma yetu pale ya 4x4 ya gauge 14, na kitu itaenda ikiwa sawa sawa. Sasa hapa nawaambia roof yako tu kijenga pale, ama tukikuja tukuwekea roof yako pale, tutatengeneza na tutatengenezea. Kama unahitaji kwa hiyo roof yako tuwekelee a bedroom kata hapo, itaingia na kitu itakuwa sawa sawa. Na ndio kila wakati pale nakuambia mimi kazi yangu si kazi ambayo unazabatisha kenye tunafanya, ni kazi ambayo tukikufanyia pale utaishi ukiwa unafurahia na kazi yako. Mimi natembea kila mahali, popote tu pale uko tutafika hapo, na tuangalie nyumba yako venye iko, na tukudesignie nyumba yako kulingana na venye umejenga nyumba yako. Sasa hapa ndani ukiangalia hata hadi hapo mahali ambao nimekanyanga hapa, kuna ring board ambayo tumeweka hapa, ring board ambayo itafanya hiyo kitu ikue strong vizuri. Alafu sasa tukishaweka ring board itarudi sasa ikorogewe, korogewe tukalea kidogo kama ya 3 inches, alafu sasa irudi iwekwe tiles, na turudi tufunge sasa gypsum kwa hizo ukuta zote. Kama ukiangalia hii ukuta sasa imeisha, ile kitu tu imebakisha ni kufunika na gypsum. Tukishafunika na gypsum ifanyiwe skimming, ikishafanyiwa skimming ipakwe rangi, itakuwa inakaa kama nyumba tu ya kawaida. Na uzuri ya gypsum uzuri yake, hakuna siku utasikia ati hiyo gypsum unaona joints zake ama unaona msumari yake ambayo imetumika. Na uzuri ya gypsum, hata kukua na kelele ya mvua ikinyesha, hauwezi sikia kama hiyo kuna mvua inaendelea pale. Na ukikuja tena pande hii, tukisonga saidi ingine, tumeweka dirisha zetu hapo. At least ukiwa hapa umekaa pande hii, kutakuwa na dirisha hapa, kutakuwa na dirisha zingine kando hii yote. Nataka muonesho vizuri venye hizo dirisha ziko. Na bado sasa tutarudi tukuje tuwekele hizo dirisha zetu za chuma, tuweke vioo vizuri, na kitu itakuwa sawa sawa. Sasa nataka niwapeleke pole pole, mkiona venye tunaendelea na kazi yetu hapo pole pole, muone venye kazi yetu ni nzuri. Ukiangalia hapo bado hapo juu, ukiangalia juu yake kuna truss, tumejiunga tu truss kama kawaida. Tumepiga pali yetu kama kawaida, mabati yetu tumeweka kama kawaida, lakini bado hatujamalizia, ndio tunaendelea kumalizia hiyo nyumba vizuri, ndio hiyo kitu ikue sawa sawa. Nataka tena niwapeleke pole pole tu, mkiona venye tunajenga hapa, venye tunafanya kazi yetu hapa, na kitu itakuwa sawa sawa. Sasa hapa tuko balcony, mahali sasa ambayo ukiwa umetoka pande ile za bedroom ama umetoka kwa sitting, unakuja unaekelea kiti yako hapo vizuri, una relax hapa, unaangalia venye area iko,
Alafu sasa hapa bado tutarudi tuwekelee grill zetu vizuri na kitu itoke vizuri. Sasa hapa tutaweka grill, hapa tutaifalisha TNG, tutaweka mbao zetu za TNG pande na pande nyingine, na side nyingine tutaifalisha TNG na kitu itakuwa sawa sawa. Alafu hiyo grill yetu tu itasonga vizuri, itakuja vizuri na ipita hapa tu, lakini sasa hiyo grill yetu haitakuwa juu sana, itakuwa tu standard tu kawaida, ipite namna hii na ifunge hapo kidogo. Pale juu tena nadhani waoneshe pando upande ya juu mahali ambao tumeweka PVC ceiling. Hapo mahali ambao tumeweka PVC ceiling hapo juu kutakuwa na grill ambayo tutaweka hapo grill vizuri, na tuweke vioo, tuwekelee vioo zetu, na hiyo kitu itakuwa sawa sawa. Ukiangalia finishing vizuri venye tunafanya finishing yangu iko sawa, si kazi ya kubahatisha. Na ndio kila wakati nakwambia pale, usikubali kujenga nyumba yako vizuri alafu ujenge vizuri ikifika pale kwa roof unakosa mtu wa kuwekea roof. Manze nitafute Musa the king of roofing. Tunafanya kazi country wetu, tunatembea kila mahali, popote tu ambao uko na nyumba yako pale inahitaji roofing, inahitaji gypsum, inahitaji tengenezwa room kadha kwa kadha hapa juu. Manze nitafute Musa the king of roofing. Ini mlango ya kuingia kwa hiyo nyumba, na hapa ni dirisha yake, na pande hii tutapandisha TNG, na huku chini bado tutaweka tiles, itakorogewa na kitu itakuwa sawa sawa. Na ukiangalia vizuri venye finishing yangu venye iko, kitu iko sawa sawa. Najua kazi yenyewe inajiongelelea, na sasa nimeamua niwajengee roofing, na pamoja ukitaka kutengenezea hiyo roof yako ipate bedroom pale juu, manze inawezekana. Kwa hivyo nataka tufungie video yetu hapo, tukutane kwa hiyo next video pale mahali panaitwa Sultan Anamud. Tuko na project pale, tunataka kuanza on Monday next week. Tutakuwa pale tukiendelea na hiyo kazi yetu, na nataka tuwapeleke polepole. Mkiona venye tunajenga kazi zetu za roofing, si kitu ya kubahatisha. Please, ukitaka kuona kazi yangu ingia hapo kwa YouTube, search Musa the king of roofing, utaona ile kazi ambayo mimi nafanya, si kazi ya kubahatisha. Na make sure umesubscribe my YouTube channel tufike 10,000 subscribers hapo. Bado TikTok najulikana kama Musa the king of roofing, make sure umenifollow hapo. Bado FB najulikana kama Musa the king of roofing, make sure umenifollow, tusonge mbele pamoja na mambo itakuwa sawa sawa. Nasemanga kila wakati, hakunanga kitu inakuwa ngumu mbele za Mungu, kila kitu inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na kila wakati nakwambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the king of roofing. Bye bye. Thank you.